Katika siku kutwa za shule za wasichana ya utumishi Gilgil kufuatia mkasa huo wa moto uliosababisha majeruhi kwa zaidi ya wanafunzi 70. Baadhi ya wazazi wakishindwa kuhimili machungu na hofu ya hatima ya wana wao. Safina Chengouma anaarifu huku shule hiyo ikifungwa. Ni hali ambayo hakuna mzazi angetamani kuipitia. Kuanzia alfajiri, familia zinawasili katika shule ya wasichana ya utumishi eneo la Gilgil, kaunti ya Nakuru, baada ya kupokea habari za kutamausha za mkasa wa moto ulioteketeza bweni moja usiku wa kuamkia Alhamisi. Wasiwasi unamlemea Charity Wachera, mama aliye na bintiye katika kidato cha 3. Kadri muda unavyoyoyoma bila habari kamili kuhusu aliko mwanawe, ndivyo madhila yake yalivyozidi. Yes, kuna watoto walikuja lakini wa kwetu hajapatikana mpaka saa hizi. Tunashinda tukiulizia, tunaambiwa tusubiri ati waangalie kwa list watoto wenye wameenda hospitalini. Tukaenda mpaka pale St. Joseph, hatukupata mtoto wetu. Tukarudi hapa shuleni. Tumeenda kwa ofisi yote, hakuna jibu tumepewa. Tunaambiwa tu tugoje. Wingu la majonzi liligubika shule hiyo, jamaa na marafiki wakiwahimiza wazazi waliofika. Matukio ya saa na siku zijazo yana umuhimu mkubwa kwa baadhi ya familia hizi zilizosalia na maswali chungu nzima kuhusu hatma ya wana wao. Saa 7 ya usiku nilikuwa hapa, lakini sikusikia chochote. Baada ya kuingia ndani tukarudishiwa kitu kama saa 4 hivi, ndo nikapata sasa mtoto yangu, nikakosa hiyo mwingine. Sasa nilikuwa nataka hiyo mtoto ameenda wapi na ako wapi. Ni ombi letu tu Mungu atusimamishie maafa, kwa sababu watoto wetu wameangamia wengi kwa hii shule na tunasikia vibaya sana. Hatujui tuseme nini. Bila tu ni kwamba Mungu tu atusaidie na atie hawa wazazi nguvu. Shughuli za masomo zimesitishwa kwa sasa, wazazi wakiruhusiwa kwenda nyumbani na watoto wao walionusurika. Safina Chengouma, runinga ya Citizen. Naam, tunawatakia subra.